Wafanyabiashara zaidi ya 800 wanaodai majina yao hayamo kwenye orodha ya watakaorejea katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamekusanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja na kujiandikisha kisha wakaandamana kwenda ofisi za CCM kulalamika. Wafanyabiashara hao ni miongoni mwa waliohamishiwa kwenye masoko mbalimbali baada ya kuungua kwa soko la Kariakoo kupishwa karabati na ujenzi wa jengo jipya la ghorofa 6. Soko la Kariakoo liliungua Julai 2021 na kuteketeza mali karibu zote za wafanyabiashara. Kutokana na hilo, serikali ilitoa zaidi ya shilingi bilioni 28 kwa ajili ya ukarabati na kujenga soko hilo dogo. Hii ni News Update Media.